Amen. Sasa ndugu zangu, kwanza tuwashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kile ambacho mmetoa. Amen. Hata kama hujatoa lakini una dhamira ya kutoa, basi Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Amen. Sasa kiasi kilichopatikana tumepata jumla kuu 2,12,500. Wananchi, nafikiri tulichokionyesha hapo, Mungu ndio anataka iwe hivi. Kwanza kuonyesha sisi wenyewe tunasaidiana vipi. Kwa Mkwajuni sishangai, mara nyingi huwa yanatokea haya na watu wanahamasika na kuchangia, hata kama kulima huwa watu wanaenda kulima kwa ajili ya uhai wa mtu mwingine. Kwa hiyo tusiache kufanya hivi. Mimi nishukuru, inawezekana kabisa wewe ukawa na haya tulioyaona hapa, ukawa na mtazamo mwingine, ukasema ningekuwa nimepata nafasi ya kusimama kuongea jambo, ningeweza kusimama nikaongea jambo fulani. Kwa hiyo wakati hebu tuutumie kwa ajili ya jambo hilo. Wewe kama unakuwa na jambo la kuongea kuhusu haya ambayo yamefanyika hapa, basi tunakupa nafasi hiyo usimame na uweze kuongea jambo. Karibu. Karibu. Asante sana ndugu mwenyekiti. Kwa majina ninaitwa Hashiru Rashidi Mkapite. Mimi niendelee kutoa tu pongezi kwa dada yetu ambaye ametutembelea kupitia na hili, lakini pia dada yetu, hili kwa kutuhamasisha kwako sio kama jambo la kwanza kwetu sisi. Kuna wagonjwa wengi ambao wametokea kwenye kijiji chetu wenye maradhi ambao moja kwa moja ya kushangaza kama hili, na tukafanya jitihada kwa umoja wetu kwenye kijiji hiki kuwa na muunganiko wa kwenda kulima vibarua kwa ajili ya mgonjwa huyo au kwa ajili ya wagonjwa hao, maana ilikuwa tunapata taarifa kwa tofauti tofauti. Ila hili mpaka nafikia hatua hii ya kulijua hapa sisi tuliokuwa wengi, kwa sababu amekuwa ni mgeni kwenye kijiji chetu hiki. Kwa hiyo, lakini hata hivyo ikawa tumechelewa kupata taarifa. Naamini kufika kwako inawezekana ungepata taarifa kwamba tumechangia wanakijiji kiasi hiki. Lakini pia niendeleze kuwaomba wenzangu, wanakijiji wenzangu, kupitia na hili lile ambao tayari ilikuwa tumeliotea kwa siku za nyuma, kwa wale ambao tayari tumewachangia, imefikia hatua moja kwa moja tayari tunapata sapoti na watangazaji ambao tayari hili la leo hili linaenda moja kwa moja kutolewa nje, kwa maana tayari tunasambaa kwenye maeneo mengine kuwa ni chanzo cha kuigwa na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi kama sisi wa Mkwajuni basi tuendeleze zaidi, ikiwezekana basi tusikike mpaka kwenye redio ya taifa, ili kiwezekana basi iwe ni sapoti kwa kila mwanadamu, ajue umuhimu wa mwanadamu wenzake anapokuwa na tatizo kubwa kama hili. Kwa hiyo ombi langu mimi, tuendelee kushikamana bila kuangalia mazingira ya kwamba huyu yupoje, huyu ana nini, maana hicho kitu hakijawahi kufanyika. Ila mimi niombe tusije tukaona kwamba labda mbele tukamwona fulani ana kitu lakini ana tatizo kama hili tukaacha kumchangia. Hicho kitu kisijitokeze. Naomba tushikamane kama jinsi ambavyo tulivyotokea huko. Naomba kuwasilisha. Asante. Dada Wini, kwa majina naitwa Siwema Risala Nikula. Ni mkazi wa Mkwajuni na ni mgeni, nimehamia kutoka Mikangaula. Niliposikia kwamba anakuja mtangazaji Wini, nahisi namba yako ninayo. Ndio unagawagawa namba kwenye simu yangu, namba yako ninayo. Kwa hiyo nitoe shukurani kwa kuja na kupatwa na tatizo hili. Kiukweli mimi yule binti nilikuwa simjui na sikupata taarifa zake. Leo ndio moja namuona au nimesikia kama kuna tatizo fulani. Na kiukweli kama walivyosema wajumbe wengine, kijiji hiki kina mwamko wa kusaidiana, kwa kwenda kulima, kutoa michango. Hamasa hiyo wameiamini sana au wamekubali wana Mkwajuni. Kwa hiyo nikisema hivyo, tunakukaribisha kwa siku nyingine tena. Ukipata taarifa, maana taarifa sio unakuja mwenyewe, unaletewa taarifa. Kuna 1 2 3 mpaka hapa. Kwa hiyo na wananchi nyinyi, narudia tena kama walivyoongea watu wengine, tuendelee na mshikamano huu. Mimi natokea Mikangaula, na hata kama likinipata tatizo leo, muwe wa kwanza
kunichangia, hata kama nisije kuomba, mwambie kama mama Chakupe nimempata tatizo, au sema Risala nimempata tatizo. Niseme kwa kwa yeye nyumbani kwake Mkwajuni nani Mikangaula kwangu, lakini sasa nimehamishwa Mikangaula, nimehamishiwa Mkwajuni. Naomba support zenu na ushirikiano wenu. Kwa hiyo nawakilisha kwa akina mama, maana wengine wanaogopa kuongea, mimi nitasema nini, hata kama kusema maneno mawili matatu sawa tu inafaa. Ni imamu wa msikiti namba 1 Mkwajuni. Hili swali lilikuja kwenye ofisi yetu tukalifanyia kazi, lakini pia nimpongeze huyo dada aliyokuja kututembelea katika hiki kijiji. Asiache moyo huu, awe anatutembelea. Huko mwanzo tulikuwa tunachangizana kama alivyosema wajumbe walioacha kuongea hapa. Pongezi sana dada yangu. Utulivu kidogo jamani. Watu wa msikiti ndo kama hivyo. Kuna sadaka yetu tumeiweka huko kama msikiti. Ilikuwa na hilo. Asante sana.